Mimi ni Kennedy Songa Songa, member la bunge la Jakara, Homeland ni Migori County. Miki nataka kusema ni kuongea kushukuru sana kwa fanya jana. Malala alikuwa anapiga kifua. Akasema Siaya atapeleka ofisi, Kisumu atapeleka ofisi, lakini kuna siku nilimwambia Malala hivi. Luland ukipeleka UDA, ujaribu tu kupeleka UDA. Maandamano ya kwanza hiyo ofisi watafanya naye vile wanajua. Malala hiyo tuliweka tick kubwa sana, tulifaulu. Mpaka hiyo ofisi ndiye sasa watu wanapika hapo. Sasa kasi yako ilisha jana. Ulikuwa unapiga kifua mara yeye mara nini, wewe ndiye kusema. Ulikuwa unamwambia Mudavadi watu wavunje chama, hadi warudi kwa party moja one state. Na hiyo kitu haiwezekani. Ruto, sasa saa hii imefika. Lazima wewe pia ujue hata kama unapiga kifua time yako itafika. Mimi nakumbuka 1992. Sasa watu kama wanataka demokrasi, party mingi. Akina James Orengo, by that time Raila Odinga alishikwa for 2 weeks, wakawekwa ndani. Kumbuka Matiba walipelekwa hapo, wakaenda Kamkunji. Walikuwa wanataka kuenda kutafuta party mingi. Ni kama Raila Amolo Odinga amesema, anarudia historia kitu alifanya. Tarehe 7 this week on Friday tunaenda Kamkunji. Sasa hii tunaenda kupigania uchumi. Tunataka kutoa Ruto. Juu Ruto aoni mbele. Yeye anaona tu tumbo yake peke yake na kashagwa mwenyewe. Vile mabesti yangu Nuru, Okanga na Omosh amesema, ati for 15 years kashagwa alikunywa pombe. Kama kashagwa anakaa hivi, sasa masaa alikuwa anakunywa pombe. Lakini huyo wanawana wanawake ukiona, kweli wanawake wanafanyanga kazi ngumu. Ukiona mtu huyo mama alivumilia mpaka saa hii kashagwa anaweza, ati watu wanasema kashagwa kwa street vile anajivaa. Hata ukiangalia tu mimi hivi saa hii na kukombea na Gashagwa, mtu ako na milioni. Mimi sijawahi ona Ruto akituma Gashagwa nje. Ati Gashagwa ameenda kuchia meeting sa inji za nje. Gashagwa ni hapa ndani na kwenda kumwaga pombe ya Wakikuyu. Na alikuwa anasema kasi iko. Kama kasi hakuna, sababu gani mtu asifanye biashara ya pombe? Nataka kumwambia Raila Amolo Odinga hivi. Raila Amolo Odinga, sisi tunakupenda. Hakuna mtu tunapenda kuliko wewe. Na wewe ni Mungu yetu ya pili. Hapa Kenya wewe ndiye Mungu. Wewe ndiye Mungu na wewe ndiye macho ya wana Kenya. Na wananchi wote. Nataka kusema hivi. Siku ya 7/7. After 7/7. 7/7 itakuwa Friday. Sunday tutakuwa na holiday ya maombi. Tuesday tuingie tukua barabara. Vile tunataka. Maandamano kuu siku na mchana. Hata kama watu wanakuwa safe. Niku leo niko kwa barabara. Usiku na niko kwa barabara. Tunataka kuenda continuously. Ndiye Ruto ajue tumechoka na yeye. Nikuri chini, mimi kuna 1, 2, 3 ilikuwa kwa media. Kati yangu na Okanga, 1, 2, 3 Okanga na Gaucho, sisi tunatoka kwa nyumba moja. Wale wanaongea mbaya, sisi ni watu wa kitu moja. Sisi wote tuko kwa Raila Amolo Odinga. Mimi niko kwa Azimio. Na huyo Okanga, Okanga ni ndugu yangu mkubwa, followed by Omondi na Kimbikimbi na hao wengine. Na sisi tuko hapa. Mimi sitaki tu separate na Okanga, sitaki nipige Omondi na sitaki hata nipige Gaucho. Na sitaki Okanga wapigane Gaucho. Mbele ya Mungu mimi sitaki vitu kama hizo. Kitu ikifanyika kwa nyumba inafaa tukae chini na tutengeneze. Juu tukianza kupigana na Okanga saa hii, wale magaidi wale watu wa UDA watapata nafasi ya kuingia wapi? Katikati yenu. Sasa mimi mbele ya media nasalimia Okanga hivi. Ndugu yangu mkubwa, umejua vipi tumesaona mimi sijaona. Na uliona jua mbele yangu. Mimi na wish good luck. Hata kama one time utarudi kusimama huko Western, mimi na wish good luck. Mimi kama bado nitakuwa, I promise you, ita change kura yangu na kura ya bibi yangu. Nikuje nikupigie huko. Na Omosh pia kwa hapa, nasalimia Omosh. Omosh wewe pia ni mekuisi good luck. Wewe uproceed na kupiga Ruto na mimi ni kunyuma yako. Asanteni. Weka power, tupige. Sema power. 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 Kenya pamoja. Asante.